Tugendele. Kwa isa nyoka tikido. Na wakunzu Amerika. Amani akami nze Dawudi. Saito mko. Amani agange nze Dawudi saito mko. Kati chukuta chana nchini niti. Kati kiyo. Luwaja bantu wako wako takamu gana. Luwaja bantu wako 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 wako. Luwaji. Bugani nebira weti anga. Abantu. Bawende wopazi. Luwaja ina wabira. So echi tuja mengi tuwinde tia. Okula wanga. Abantu wako wako. Abantu wate sobola. Babira mungu senze. Takamu. Mugana. Sento mo, tuyanze nyo.